Basi hakuna shida mtu wangu. Episode ya 37 bado tunaendelea kusogea mbele kama kawaida. Lakini utambue kwamba hii ni WPS Wasafi na huyu ndiye wanamuita Baba Akram. Hakuna shida mtaalamu wa kuuza kompyuta, tablet, laptop, hard disk, external zile internal pamoja na external. Unaona mambo haya. Anauza flash memory card OG. Unaona mambo haya. Alafu na pia ni muuzaji wa memory card zile za ukweli. Alafu na istoshe pia anauza zile kadrida za ukweli kwa bei ya jumla pamoja na reja reja. Monitor, keyboard pamoja na mouse. Yani ukitaka hard disk ya ukubwa wote kwa bei poa. Yani hizi anauza kama nyanya. Mambo haya. Kwa hiyo wewe ni kumcheki tu upate zaga zote hizi hapa kwa bei rahisi sana. Hakuna mtu hapa TZ anafanya biashara ya bei poa sana kuuza bidhaa hizi kwa bei pendekezi kama huyu mtu wa Mungu ambaye anamuita Baba Akram. Yuko vizuri sana hakika mjomba. Unaona mambo hayo. Hapo ni wewe tu. Sawa. Eh bwana. Unaweza kumcheki pale Facebook. Unaweza kumcheki pia kwa namba zake za simu. Pigie simu au ingia WhatsApp kwa namba zake. Basi ni wewe tu mahali kokoto likokuepo wewe, basi unapata huduma zake bomba kabisa. Jamaa uko vizuri. Iwapo kama una ofisi, basi mtembelee jamaa uko vizuri sana. Una mambo haya. Unaweza kupata huduma zote za kiofisi kwa bei poa na wewe pia ukapata faida kupitia kwake. Unaona mambo haya. Yuko Kilimanjaro na viunga vyote vya Motown Kilimanjaro uko pale. Unaona mambo haya. Ni Moshi uko. Huyu ndo mbabe wa kuuza bidhaa hizo kwa bei poa kabisa. Wanamuita Baba Akram. Eh bwana. Tuwe tukaangalia episode inafuata hapo. Karibu sana, mpigie namba za simu hizi hapa. Basi utakuwa umeshafika moja kwa moja ofisini kwake. Namba 37, karibu sana. Sasa chumbani. Peter kaona kabisa kwamba hii ni issue yake leo. Anaambia si umesema kuna dawa za kutoa? Dawa hizi hapa, ngoja ngoja. Kalala. Dawa za kutoa hangover. Mara ashangaa kutana mwanamke mwingine. Lisa yuko hapa mzee. Eh! Hata wao wenyewe walikuwa wanafuatilia moto wakashangaa. Wamegongana mzee. Ni wewe tena? Basi rumu wana kanipa hiki, kanipa ufunguo. Sio ulinipa. Kwa hiyo ulikosea kunipa tena ufunguo. Bindi anasema huyu jamani kwere. Alinipa na mimi nitangulia huko kumbe kaleta demu mwingine. Wewe mshenzi, kumbe unanchiti mshenzi mkubwa wewe. Unae demu mwingine unaingiza na mimi huko. Pumbavu kabisa, unachanganya wanawake blood full. Wewe ni mgonjwa wewe. Sasa kumekucha. Jamani inabidi uulize kwamba imekuwaje. Nani alikupa ufunguo wewe mbwa? Ni shabashi ya. Akambe hizi silavu triki tunatumia. Na mimi nilikuwa nataka nimfanye mpenzi wangu aone wivu ili anipende kama jinsi ambavyo huyo binti alivyoona wivu wa kupenda wewe. Kama una maana gani? Pan Zhongjini General Manager Japan. Wewe hujasema kwamba nijisikie kama vile niko nyumbani. Asa kumbe tena unanitumia mimi. Kama utojali. Asa kwa sababu ulitangulia huko nasingizia nimekupa ufunguo kumbe unaharibia mapenzi yangu. Ili huyo jamaa kwa kuheshimu. Pumbavu. Ngoja ni kuonyeshe. Unataka kufanya kitu gani? Tangu mara kwanza nilipokuwa nimekuwa nimeshajua kwamba uko vipi. Mimi mwenyewe ni malaya wa hatari. Sasa. Ngoja niangalie kwamba mwanamke umeoza kiasi gani. Mara kidogo mtu anagonga mlango room service, binti akachoroboka. Jamaa likaachwa. Pumbavu. Alikuwa ni room service, yende alimuokoa binti, lakini huyo jamaa yani kila mwanamke ni mzee mzima wa hivyo hivyo. Sasa hebu acheni kuriboa. Baada binti kunusurika huko baada kukutana mwanamke mwingine akiwa amelewa, dada anajidai oh. Ibidi sasa huyo binti ambembeleze bibie Feyan ili mipango isije kwenda tofauti, kwa sababu sasa hii mambo yamekuja kukutana mapenzi, ile mipango ita wewe unaenda wapi? Nataka niende nikamwashe mbata kwa sababu moja itoshi. Anamfanya binti analia. Akambea chana naye. Huyu jamaa anavomjali alikuwa anataka kumrudia Peter. Mara kidogo huyu binti anacheka. Wajanga. Wana sije kwa mempa dili huyu dembu kumbe nyumbani kwao labda ni kichaa. Akambea mimi nilikuwa na acting.
wefe yani. Wan sum ba xia. Ulikuwa na na play nini ya kawalisia? Anaambia kwamba siku ile alipokuwa amefika mkutana. Walianza kutambishiana kwamba wewe unamfuata huyu jamaa wangu sijui nini. Akaambia ni mpuuzi wewe. Yaani mimi simuachi. Kwamba mwenzake alisema kwamba hata muache huyu Inksa. Manake na akamwambia kwamba wewe umfariji jamako, unakuwa mkali mkali. Wewe unafikiri kwamba ataacha kuwa na mimi? Basi binti akawa amegeuka huko baada ya kuambia maneno hayo. Anasema kwamba alichukua hii rizi aliyokuwa amepewa na huyo mwenzake aliyempa idili ya kuekti kwamba yeye ndio Feyan. Akasema kirusha huku ikiwa mkia atamletea tabu dem, lakini ikiwa kichwa itabidi aongee naye vizuri ili waelewane. Ikaja kichwa, akaona nitaongeaje naye sasa kwa sababu naona huyo demu anataka kunichukulia jamaa kabisa hivi hivi. Maraki shilingi meruhusu. Basi nataka nikuwa nifundishe basi jinsi ya kum. Akaambia bwana kwanza shingo yangu inawasha. Ingiza tarabu yako kubwa hapa kwenye maji. Dada anambia na tarabu kubwa lakini mimi sioni. Agame ingie. Basi alipokuwa ameingia ili afundishwe namna ya kumcherish mwanaume asimkimbie kimbie ovyo kufuata wanawake wengine. Wakaanza kucheza kwenye maji. Ndio mpaka baadaye huyu binti akamwambia Peter ndiye alinipa ufungu. Alikupa ufungu, akamwambia alinipa ufungu nimfuate ule mshikaji kule chumbani siku ile. Ni kweli ile kadi ya ufungu alipewa. Amfuate ule msela kule chumbani. Na huyu dada akamwadisia akamwambia bwana Peter, niliona kwenye magazeti. Kwa hiyo ulivyokuwa umeona kwamba pia mara anasema mara kwanza upita alikuwa na mwanamke mwingine. Nikachukia nikaenda zangu, akambe ndio uliendaga Ulaya, akambe sikwenda, nilishilia kwenye ajali. Sasa muda wote nikiwa kwenye ajali, huyu jamani kwamba anataka kuchukua kila kitu cha kwangu. Yaani miezi tu anataka achukue kazi yangu nini niaje afanye collaboration na watu ambao wanaitwa Feho Construction. Mbona kumbe ni mkatili namna hiyo? Sasa ni kwamba si hatutakiwi kufikia hivyo. Kwa hiyo ni wewe pia nakutumia baada kugundua hajakuambia muda mrefu akukuambia kwamba ule msela sio damu prince. Anakulazimisha anakupa mfunguo ili afanikiwe ujanja ujanja kupitia kwenye mali za babako. Huyu jamani kwere. Alijua ile deal kwamba Mr. Hu alikwenda kumshawishi babako kwamba kununua ile jengo. Kwa hiyo ndo maana naende wakakupigia simu eti ili uje hapa. Wakati anajua kabisa kwamba Wenxa sio ule mpenzi wako ambao babako alikuwa anakutafutia. Kwa sababu ulikuwa umjui kwa sura, basi ndo kama hivyo huyo jamaa alikuwa akitafutia huyu binti. Yeye sio mtu kujionyesha onyesha hivyo, hata kwenye mitandao inakuwa sio rahisi kumjua. Kwa hiyo kumbe ndio hivyo akanidanganya nikaja hapa, kumbe ana issue yake ya kukuchelewesha wewe ili afanikiwe mpango wake. Basi mimi nitakusupport. Ngoja tumuonyeshe unyama. Sasa tufanye kazi wote kwa pamoja. Ndio akaanza kulichezea hilo dili. Kwa hiyo muda wote na act pale tushapanga dili na ule binti alishatangulia chumbani kwa bwana Peter. Umeona mambo haya? Kwa hiyo na akasema atanisaidia. Yaani hatukujua kabisa kwamba una act. Tulijua kwamba ni kweli. Unajua umetuogopesha, akambe basi naombeni mniwe radhi kwa sababu nimewafanya. Na akasema alifanya hizo triki kwa makusudi, kwa sababu mtu kama Peter sio mtu rahisi rahisi. Lazima umtendee triki ambazo hata mwenyewe atashindwa kugundua. Nimewafanya nyote mmekuwa na wasiwasi jamani. Naombeni radhi. Lakini ni moja ya plani za kumpeleka mbali huyu nyamera. Ndio akamkumbatia kabisa umshikaji. Hasa huyu ambaye ndio ukweli. Roho yake na muuma. Ambia naomba unisamehe. Ulifikiri kwamba ndo nakupiga kibuti naenda kukaa kulala na mwanaume mwingine? Basi samahani nimekusumbua. Basi kama ni babu kubwa basi hamna shida. Akamkumbatia kweli kweli. Hasa huyu binti mwingine anashangaa, huyu dem nimempa kazi. Na nilishamwambia kwamba huyu jamaa ananipendaga. Bado na mapenzi anataka yachukue. Ndio hapo unatakiwa uchague mali au mapenzi. Umeona mambo haya? Hey, hey. Ni kwere jo. Hiyo ilikuwa ni 37. Basi twende tukaangalie 38 ya picha yetu safi kabisa unaita Twins Love. Namba zangu za simu ni 0678
0954 458. 38 inafuata. Karibu.